tayari wameshafika na wanaendelea na ushukaji kwa kutumia kamba. Wanatua kwenye uwanja huu kaskazini mwa uwanja, ipo helikopta ambayo inafanya doria kuhakikisha kwamba chochote kinachoendelea kiko salama kabisa. Bado helikopta imesalia ikifanya doria kuhakikisha ulinzi unaimarika kwenye eneo hili. Tayari wameshatua kwenye eneo, wameshafanya jukumu na wanaondoka kwenye eneo hili. Bado zoezi hili linaendelea, si kwamba ndo tumemaliza. Bado kaskazini mashariki mwa uwanja inakuja helikopta nyingine ambayo itafanya rappelling ama kushuka kwa kutumia kamba kwa spidi ama kwa kasi sana. Jeshi mkuu, kama unavyoona, wanashuka kwa miondoko mbalimbali. Hiyo ni mishuko mbalimbali wakiwa wanawahi kwenye eneo lao la uwajibikaji. Kushuka kwa kasi na kwa mishuko mbalimbali limekamilika. Wanatekeleza jukumu na hivi punde wataondoka kwenye eneo hili
wakiwa wananinginia kwenye helikopta. Bado ile helikopta ya doria inaendelea kufanya doria kwenye eneo letu. Inakuja sasa ile helikopta ambayo itawatoa kwenye eneo hili na kuwapeleka sehemu salama baada ya kumaliza jukumu lao eneo hili. Sasa wanajifunga kwenye hiyo kamba ambayo wataondoka nayo. Wako askari pamoja na kiongozi wao wanahakikiana kama wako tayari kuondoka. Kama unavyowaona Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu tayari wameshaanza kunyanyuka. Tayari wanaanza kuondoka. Hapo ina maana jukumu limekwisha kukamilika na wanaondoka kama mnavyowaona. Tuwashangilie, tuwashangilie, tuwashangilie. Jeshi la wananchi tuwashangilie, wananchi tuwashangilie. Anapeperusha bendera ya Tanzania ya miaka 60 ya uhuru. Tanzania imara. Kazi endelee. Wataenda kusini mwa uwanja ambapo ndipo itakuwa sehemu salama ya wao kutua baada ya kumaliza jukumu lao kwenye eneo hili. Ni umahiri wa ajabu wa jeshi letu. Bado ile helikopta ya doria inaendelea kufanya doria kuhakikisha kwamba wale ambao wako juu wanatua salama bila kupatwa na mapigo yoyote ya adui. Napenda ni watahadharishe ndugu wananchi, wageni waliko, mabibi na mabwana, askari hawa wamepata mafunzo maalum. Tafadhali usijaribu kwa namna yoyote kufanya zoezi hili nyumbani kwako. Usijaribu kwa namna yoyote. Haya ni mafunzo maalum ambayo yanatolewa na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Kama mnavyoona bendera yetu inapepea. Miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, hapo ndio mwisho wa vikundi vya burudani pamoja na vikundi vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maadhimisho kitaifa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye atakukaribisha wewe mgeni rasmi wa maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na miaka 59 ya jamhuri. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo utatoa salamu fupi na utatoa utambulisho wa wageni uliowaalika. Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tanzania oyee! Miaka 60 ya uhuru, oye! Oh yeah!
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa marais kutoka nchi rafiki ambao pia leo mko hapa, Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Al Hassan Mwinyi, rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natambua uwepo wa Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Mwinyi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili. Natambua pia uwepo wa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya tatu wa awamu ya nne ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa marais kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Karume, lakini pia Mheshimiwa Dr. Mohamed Shein, waheshimiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wastaafu, waheshimiwa mawaziri wakuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wastaafu, Mheshimiwa Job Justino Ndugai, mbunge, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, jaji mkuu wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu kutoka pande zote mbili, Comrade Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi chama tawala, viongozi na watendaji wa serikali wote mlioko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mama Maria Nyerere, mke wa baba wa taifa, Mama Fatuma Karume, mke wa rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wake wa viongozi wakuu wa serikali, waheshimiwa mabalozi wote mliokuja hapa leo, wawakilishi kutoka mashirika ya kitaifa na wadau wa maendeleo, natambua uwepo wa viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, natambua uwepo wa viongozi wa chama cha Mapinduzi chama tawala, viongozi wa kimila na machifu, wanahabari, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umoja na mshikamano, oye! Tanzania, oye! Mama Samia Suluhu Hassan, oye! Ndugu wa Tanzania, awali ya yote, ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye kwa fadhila zake ametuwezesha kujumuika pamoja katika uwanja huu wa uhuru kwa ajili ya kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, na mwaka huu pia ni mwaka wa 59 wa jamhuri tukiwa buheri wa afya. Aidha, nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo sitakushukuru na kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuhutubia taifa kupitia matangazo ya moja kwa moja yaliyorushwa kwa njia ya runinga, redio na mitandao ya kijamii, ikiwa ni hotuba yako rasmi ya maadhimisho haya. Hotuba yako Mheshimiwa Rais ilikuwa ya msisimko wa aina yake, ilikuwa ni kiashiria cha kuanza rasmi kwa safari ya kuelekea kwenye kilele hiki cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na hii miaka 59 ya jamhuri. Ndugu wananchi, nyote mtakubaliana nami kwamba hotuba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuwa chachu ya kuendelea kuimarisha amani, mshikamano na umoja wa kitaifa, huku ikitukumbusha wajibu wa kuleta tafakuri ya wapi tulikotoka, wapi tulipo na wapi tunataka kufika. Mheshimiwa Rais, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya maadhimisho ya kitaifa, kabla ya kutekeleza jukumu langu lilonileta hapa, ambalo ni kukukaribisha wewe ili uwasilishe salamu zako kwa umma huu
naomba nitumie muda mchache kabisa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa. Kwanza kwako wewe mwenyewe rais wetu kwa maelekezo yako na miongozo yote iliyowezesha kufanikisha maandalizi yetu kwa ujumla. Lakini mbili, niwashukuru kamati ya kitaifa iliyokuwa na wajumbe kutoka pande zote mbili za muungano kwa kazi kubwa waliyoifanya katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa wakati wa maadhimisho haya. Mawazo na michango ya wajumbe wa kamati ya maadhimisho kitaifa yamewezesha kufanikisha shughuli hii. Mheshimiwa Rais, kipekee nawashukuru sana Watanzania wote hususani na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na Mheshimiwa Amos Makala, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuwa nasi bega kwa bega katika kufanikisha maadhimisho haya. Kujitokeza kwao kwa wingi leo hii katika uwanja huu ni kielelezo tosha cha upendo, umoja na mshikamano tulionao wa Tanzania, ambao umekuwa sababu ya kutufanya kuendelea kuwa imara zaidi. Nitumia pia fursa hii kuvishukuru vyombo vya ulinzi na usalama, watoto wetu wa halaiki, wanahabari, wasanii na vikundi vya hamasa mbalimbali kwa mchango wao mkubwa tena wa kizalendo kabisa katika kufanikisha shughuli hii ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na miaka 59 ya jamhuri. Mheshimiwa Rais, nihitimishe salamu zangu za shukurani kwa kurudia kukushukuru tena wewe Mheshimiwa Rais kwa maelekezo na ushauri wako uliowezesha kamati kuu ya kitaifa kuendelea na uratibu wa shughuli hii kwa ufanisi. Mheshimiwa Rais, natambua kuwa katika jukwaa hili tunao wakuu wa nchi za serikali kutoka nchi rafiki, nchi ambazo tumekuwa tukishirikiana nazo kwa karibu sana. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais, jukumu lililonileta hapa ni kukukaribisha wewe ili uweze kutoa salamu fupi kwa umma sambamba na kuwatambulisha wageni wako waliokuja kukuunga mkono kwenye shughuli ya adhimu. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa nafasi hii. Aidha, baada ya salamu na shukurani hizo na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, naomba sasa nikualike Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ili uje mbele ya hadhira hii kwa ajili ya kuwasalimu wa Tanzania na umma wote uliojumuika hapa. Kwa heshima taadhima, karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili uendelee na majukumu ulionayo mbele yako. Asante sana Mheshimiwa Rais. Tanzania oye! Natambua protokoli yote iliyosemwa hapa na Waziri Mkuu. Natambua uwepo wenu. Nimekaribishwa hapa kutambulisha wageni wetu waliotuunga mkono leo hii katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wetu Tanzania bara. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niungane na Waziri Mkuu kushukuru wale wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha maadhimisho haya. Lakini pia niwashukuru wananchi wote kwa kuja kwa wingi uwanjani na kushiriki kwa kikamilifu wiki nzima ya maadhimisho ya sherehe hii bali ya leo kufikia kilele uwanjani hapa. Ndugu zangu, maadhimisho yetu leo tumeungwa mkono na wageni kadhaa, na naomba niwatambulishe. Watasimama ilikuwa ni wakaribishe wasalimie wananchi, lakini kwa sababu ya muda wageni wetu watasimama na kutoa salamu kupungia kwa wananchi. Nianze na Mheshimiwa Uhuru Mugai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu wa Tanzania, huyu ni mgeni rasmi katika sherehe yetu ya leo, kwa sababu mbali ya kushiriki sherehe hizi lakini yuko kwenye ziara maalum ya kiserikali. Kwa tutakuwa naye pia kesho. Lakini kama mnavyojua kule Kenya, shamra shamra na vuguvugu la uchaguzi limeanza,
Kwa hiyo Rais Kenyatta tutakuwa naye leo kama mara ya mwisho kwa mkuu wa nchi katika sherehe za aina hii. Tukimwalika tena atakuja kama rais mstaafu. Lakini aliyetuunga mkono leo ni Mheshimiwa Azali Asmani, Rais wa Muungano wa Visiwa vya Komoro na makamu wa pili wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Nakushukuru sana. Lakini pia tumeungwa mkono na Mheshimiwa Paul Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda. Asante sana Mheshimiwa kwa kutuunga mkono. Tumeunga mkono na Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji. Huyu ni ndugu yetu, ni mjomba wetu kabisa, karibu nyumbani. Lakini pia tuko na Mheshimiwa Prosper Bazombana, makamu wa rais wa Jamhuri ya Burundi, akimwakilisha Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, rais wa Jamhuri ya Burundi. Tunaye pia Mheshimiwa Jean Michel Sama Lukonde, waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akimwakilisha Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Tunaye pia Mheshimiwa Senator Temba Mathuku, naibu waziri mkuu wa ufalme wa Eswatini, akimwakilisha mfalme wa tatu wa Eswatini. Tunaye pia Mheshimiwa Sheikh Abdul Malik bin Abdullah Al Khalil, spika wa bunge la juu la Oman, akimwakilisha Muadham Sultan Haitham bin Tariq wa Oman. Tunaye pia Mheshimiwa Joakim Chisano, rais mstaafu wa Jamhuri ya Msumbiji. Tunaye pia Mheshimiwa Dr. Festus Mugae, rais mstaafu wa Jamhuri ya Botswana. Tunaye Mheshimiwa Dr. Joyce Banda, dada yangu, rais mstaafu wa Jamhuri ya Malawi, akimwakilisha Dr. Lazarus Makathi Chakwera, rais wa Jamhuri ya Malawi na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Musa Faki Mahmad, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Mheshimiwa Dr. Ruhakana Rugunda, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Uganda na mjumbe maalumu wa Rais Yoweri Museveni, rais wa Jamhuri ya Uganda. Tunaye pia Mheshimiwa Dr. Lemo Gankwape, waziri wa masuala ya kimataifa na ushirikiano wa Jamhuri ya Botswana, akimwakilisha Mheshimiwa Dr. Mogwesi Masisi, rais wa Jamhuri ya Botswana. Tunaye Mheshimiwa Opa Mchinguri Kashiri, waziri wa ulinzi na masuala ya veterani wa Jamhuri ya Zimbabwe, dada yangu, na mwenyekiti wa chama tawala cha ZANU PF, akimwakilisha Mheshimiwa Emerson Mnangagwa, rais wa Jamhuri ya Zimbabwe. Tuko pia na Mheshimiwa Kandit Mashengo Dlamini, naibu waziri wa uhusiano wa kimataifa ushirikiano wa Jamhuri ya Afrika Kusini, akimwakilisha Mheshimiwa Matamela Cyril Ramaphosa, rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini. Tunaye Mheshimiwa Jaji Amani Imani Abud, rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu. Tunaye Mheshimiwa Dr. Peter Mutuku Mathuki, katibu mkuu wa Jamhuri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaye pia Mheshimiwa Lebius Tangeni Tobias, balozi wa Jamhuri ya Namibia nchini, akimwakilisha Mheshimiwa Hage Geingob, rais wa Jamhuri ya Namibia. Tunaye pia Bwana Tema Alfaila Khawi, naibu mkurugenzi wa operesheni ya mfuko wa Kuwait au Kuwait Fund. Hawa ndio wageni pamoja na wengine, hawa ndio waliotunga mkono kwenye sherehe zetu leo. Nami nichukue fursa hii kwa niaba ya Watanzania kuwashukuru sana kaka zetu, dada zetu waliokuja kutunga mkono kwenye maadhimisho haya, na huu ndio umoja wa kanda zetu na ndio umoja wa Afrika. Tunawashukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kufikia hapa ndio tunatamatisha rasmi ratiba yetu ya leo ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais pamoja na wageni waalikwa wote, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa utulivu mlioonyesha, na tunawatakia mchana mwema. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu atashuka uwanjani na kuondoka eneo hili akifuatiwa na wakuu wa nchi pamoja na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa nafasi ya kusherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Atakayefuatia kuondoka mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni Rais Uhuru Kenyatta wa Jamhuri ya Kenya. Atakayefuatia kuondoka ni Rais Uhuru Kenyatta wa Jamhuri ya Kenya. Msafara wa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya hujiandae.